debe, me pica debe, debe, pica debe, debe, me pica debe, debe, pica debe, debe, me pica debe, debe. Alright, ndani ya nyumba tena na G Classic Studio and Air Cutting. Pale kwake unapata movie mpya kali kila siku, single movie pamoja na season ya aina zote. Mtama unapatikana Moshi, eneo la Geti Funga. Kwa mawasiliano unaweza kupiga namba za simu 0745 5398 178. Alright, you hapo ndo mtaalam G Classic Studio and Air Cutting. Pale kwake unapata vigongo moto moto kama nilivyokuambia. Na kwa mawasiliano, namba zake za simu hizo hapo chini, unaweza kumpigia kwa ajili ya huduma safi kabisa ambayo haina mushkeli ndani yake. Ni G Classic Studio and Air Cutting. Ile mitaa Geti Funga ni ile eneo kubwa kabisa lile la TPC kule. Pale mitaa Geti Funga utampata mtaalamu G Classic Studio and Air Cutting. Yako unawapata bu, unawapata bu. Nikanyage uone akili zangu fiatu, fiatu, fiatu. Ili watu wakuone usivyo. Alright, alright, is a baba ndani ya nyumba tena kama kawize kama dawa. You already want to know what it is, it's your boy top man selector singano DJ Mtoto Boka. Nikingurumo kutoka Arachuga, Asiri Moko, Asiri Finenga. Au sio, we are good to go. Yeah, ndani ya nyumba tena nikiwa na G Classic Studio. Nazidi kuwa peremba hapo mitaani, nazidi kutamba. Sir, hatuhitaji ligi, tunafanya kazi. Imeeleweka wazi na iko wazi baba. Unaambia watu wezi. Yeah, itakuwa ngumu sana kutushikia chini. Nikizaza ndani ya nyumba, you already on your own, what it is, it's your boy top man selector singano DJ Mtoto Boka. Alrighty. Ni katika mwendelezo poroporo ili hapa la ukweli, inaitwa The Last Warrior. Movie moja tamu sana. Tunataka tuendelee pale ambapo tuliishia Bablai. Nikiwa na G Classic Studio hakuna kitu ambacho kinaharibika. Yeah, haina tabu baba. Kwanza tunakula matrela afu tunasonga mbele. Wewe tuna roho yako, au sio? Twende kazi. Alright, ya ni baadhi ya matukio ambayo tumeyapitia hapo awali. Wakina Shifu alifanikiwa kuingia kwa ile general Chan Chan Chong. Anaitwa Chan Jang Yang. Jina lake gumu kidogo. Asa mtaalamu. Ndo tulishia hapa, akaambiwa atoke, alafu anapita hapo katikati wanamcharaza. Yaani akiweza kupita hapo pasina kuanguka baba, he is free to go. Tazamia sasa. Hiyo ndo maana ya jeshi baba. Jeshi usichoke kuchezea wanajeshi wewe. Sasa utataga, mtaalamu anasikilizia tu. Sasa Mungu wangu. Hadi wanajeshi wengine washangaa, jamaa vipi, ni robot nini? Sasa zaza anapigwa, anarudi nyuma, anaenda mbele. General majeshi mipaka akashangaa. Fimbo zilikatika eti. Sasa lakini mtaalamu kaiva. Ambia basi mwache ende. Shifo, Shifo, salama hiyo hapo. Nimekuonea huruma, wewe nenda tu. Sasa yani kamaonea huruma, lakini jamaa kashapigika bala. Hapo afai yani. Sasa ni vile tu amejikaza. Oho, si mchezo. Tanjan Juan. Sasa shangaa mtaalamu anaondoka hivyo hivyo. Lakini mtaalamu kaiva yani. Hapo ana maumivu bala, utakaoamini. Haya, mtaalamu ambaye ni Shifo aliondoka, hatimaye wenzake wakampokea upande wa nje. Lakini mtaalamu ameiva. Mzee Shila anamwambia vipi? Jamaa anasema na maumivu makali mno. Ambio. 我没同意 lakini nimeachwa nipite free.
baada ya kutandikwa barabara. Salamu kabidi ya rakaraka mbebu rafiki yake sana. Mendaga kumuita mtoto ataka. Maneno mpaka mitaa yao, mitaa ya nyumbani kwao ndani ya eneo kubwa la Palangulwa. Sasa hivi wao ni kama nchi wanajitegemea. Siwashapata kibali. Lakini mtaalamu kaozeshwa mgongo, tazama mgongo wake baba ufai. Sae. Aiyaya. Jinyia yuko hapo, jinyia si mke wake. Jamaa kaiva mgongo. Hebu angalia mgongo eti. Mgongo ufai eti. Sae. Zile stiki si mchezo. Na mtaalamu nitakuwa na roho ngumu sana. Au maumivu si mchezo. Yaani kila anayeangalia mgongo yani anabadilisha sura yani. Cha. Ta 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 ta. Aiya. Mbona yeye bado utaje na kuja? Unakuaje unakupiga hivi? Eh? Zinyana lalamika. Sasa inakuaje unampiga hivi, ungemsaidia basi. Salamu afai yani mgongo umeiva eti. Sae. Yani hadi jasho linamtiririka. Ni zoba rao la. Jinyi akaona wivu akasema acha. Mimi nitafanya hiyo kazi mwenyewe. Sasa jinyi Yesu daktari. Nataka amtibie jamaa. Anataka amtibie mtaalamu ambaye anaitwa Shifosi mume wake. Haya. Binti ambaye anaitwa Usha anaondoka kwa huzuni mno. Akutaka mtu mwingine amtibie Shifo zaidi ya Yesu ndo daktari. Yeye ndo anajua mambo ya madawa. Njoo, uchinja. Binti akamwambia acha mimi nitakutibia. Sasa paka dawa jamaa inauma balaa. Unachinda. Sasa. Aya. Oya. Acha huanza tena. Ungeacha tu. Wakani jeshi. Daktari afanye kazi yake. Hii ni kazi ya daktari. Nauda po. Nani kakuambia kazi ya daktari? Mi ni daktari kwa mume wangu. Na ikuhusu. Apaka. Ayemu hoya. Lakini waya. Kitu ambacho nafanya sio sahihi. Ambia toka. Yuhu wakanda doto. Kweli acha daktari afanye kazi yake. To. Ambia tokeni. Mika. Tuende achana naye. Binti anafosi kumtibia mtaalamu Shifo. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba anampenda. Se. Ni kizaza. Yaani Shifo kaiva mgongo. Wewe mwenyewe analia. Unaona machozi yanadondoka tu. Se. 1938年 Weipingxi地区. Ambia wataalamu ambao walikuwa wanakaa ndani ya Ijong, ndani Josang, nao walisikia habari kwamba Palangulwa imetangazwa kama taifa. Sasa tunarudi kwa mtaalamu ambaye ni General Chanjuang. Yeah. Baba. 团就飞出了，葛东靠入去。 Nimesikia habari wametangazwa kama taifa. 陶军长已经向蒋总裁奏上。 Ambaye ni vema kama wametangazwa kama taifa. 相信 kwa sasa atakuwa anajitegemea kwa kila kitu. 也许时间不 wao ni taifa rasmi sasa. 爹 baba 那咱们就不用再 kuli unakubali wawe taifa. Sehemu ndogo ya nchi ile. Shima. Kumbuka ni sehemu ndogo katika taifa letu. Ni haishi tani nchio. Ambia ni sehemu ndogo ndio. Lakini ishakuwa taifa. Watongzhi xiangxi 20多年. Kwa hiyo ni miaka 20 tokea ipite. Leo imetokea kwa mara ya kwanza baada ya miaka 20 watu kuwa taifa. Zhengyi feichu. Zhe tunmujun hanengjishu. Na imetokea mara moja mno. Yaani ghafla mno. Sikutegemea siku moja tutaanza kujitenga kiasi hichi. Ambe lakini sasa baba,
sehemu ndogo kama ile inawezaje kuwa taifa? Sio rangwa ile kijun jong de mien. Ambia kwa kuwa kuna watu wanaishi kule. Maisha yanaweza kaendelea. Hapo hamna taabu. Cha muhimu si ni kuomba mahusiano na wao ili tuendelee kuwatumikia. Tunawapenda sana watu wetu. Nadhani utakuwa umenielewa. Yaani hapo Parangulwa ni kama vile Korea. Unajua Korea ilikuwa ni nchi moja. Ndio ikajitenga ikawa Korea Kaskazini na Korea Kusini. Kwa hiyo yani ndani ya Ming au Yuang, kipindio China haijaitwa China, ilikuwa inaitwa Ming Yuang. Yaani kwanza ilianza kuitwa Ming Dynasty, ikaje ikaitwa Yuang. Ndio kuja kufikia kuja kuitwa China baadaye. Kwa hiyo kipindicho cha nyuma kulikuwa kuna mkanganyiko mno. Talamu alalamika kwanza, ile ishakuwa taifa lingine, itakuwa kule kuingia lazima uingie kwa kibali. Kwa hiyo ni tofauti sana na hapo awali. Talamu anasema kwamba kitu ambacho wanakiona hapa mbeleni itakuja kuwa kuna tatizo mno, kwa sababu kama sehemu ndogo ya nchi kama ile imekuwa taifa, wewe unadhani baadaye wengine wakitaka kujitenga wao taifa si itakuwa hivyo hivyo? Kaambia usiogope, ile sio sehemu ndogo, ni mji mkubwa mno. Niseme ni kama yaani karibia nusu hivi ya taifa ndio sehemu ambayo wameshikilia. Wewe tunaweza tukawa ni pande mbili tu ambazo ni mataifa mawili yanayoingiliana. Usijali kwa kuwa lugha tunayoongea ni moja. Lugha ni moja ambayo tunazungumza kote. Kwa hiyo kutakuwa kuna mahusiano mazuri. Salamu alifurahi sana. Na anataka aelekee ndani ya Parangulwa akaombe mahusiano ya kidiplomasia. Huku mama yake akiwa katika ibada. Huyu ndo mama yake na mtaalamu ambaye anaitwa Chiko akiwa katika ibada. Mama, lile swala limefanikiwa. Wameshakuwa taifa rasmi. Utaka uamini, Parangulwa sasa hivi ni taifa kweli. Mama alishukuru sana miungu yao ambayo wanaita Pusa Payo. Hiyo ni miungu inaitwa Pusa Payo. Aambia usiofu, na pia nataka niende kule kwao kuzungumza swala la diplomasia, kushirikiana katika mambo ya kidiplomasia. Kwa hiyo mimi nitaenda. Aambia vyema. Haya. Mama alifurahi sana kusikia Parangulwa ndio sehemu aliyokulia akiwa msichana mpaka akawa akafikia umri wa kuolewa, akaolewa ndani ya Parangulwa, hatimaye alizaa watoto kadhaa ndani ya Parangulwa. Baadaye katokea matatizo, akajikuta ameolewa na general na general akaja naye ndani ya Shanxi. Anasema kama imefikia kuwa taifa, kutakuwa kuna mwangaza bora sasa, na naona nuru iko juu yetu. Mama alishukuru sana kusikia Parangulwa sasa ni taifa. Lakini Parangulwa lakini Parangulwa kuja kuwa taifa, kuna watu wametoa sacrifice, yani watu wamejitoa mwanga. Kama mtaalamu ambaye anaitwa Shifo, kile kipigo ambacho amekipata si cha kitoto, ni kipigo moja balaa. Wewe unafikiri mgongo kuoza kwa kichapo ni kitu kidogo? Lakini kwa mtaalamu ambaye anaitwa Chiko, yeye masikitiko yake ni juu ya binti ambaye anampenda mno, binti ambaye kwa sasa hawezi kuwa naye, yuko mbali na yeye. Ndugu yake amemkuta kaka mtu anakunywa, akamwambia kaka, nimekuletea chakula. Nakuona kila mara unawaza, ni bora tu ungesahau hayo mambo. Kaka mtu kaendelea kupiga mdogo mdogo.
mdogo wake naye huyo hapo. Ikabidi ampe company. Tupige pamoja, hamna tabu. Haya. Hivi vinyo vyao bana. Wanakunywa kwenye shoti ndogo sana. Tingshuo 屯征废除了 不用打仗了 najua ni ngumu sana kwa yale ambayo amekusibu kupona mapema 不用打了 ambia ndio 真好 lakini 每次你执行任务的时候 natakia siku zote uwe imara na ujaribu kumsahau yule ambaye anakuumiza akili yako hiyo ndio njia pekee ya kukuokoa na kuishi salama 我知道你对我好 ambayo nazani 但是有些事情 kuna usalama gani aliyakuwa ninateseka 不用说了哥 ambayo sijali kuna wakati itafika utapata bahati yako 明白 kwa sasa imekuwa sio bahati yako kwa hiyo lazima uvumilie na usubirie okay. wakati ufike Kweli mtaalamu anatakiwa asubirie wakati ufike, lazima avumilie. Akijifanya kwamba yana roho ngumu anaweza kayabeba haya kichwani na kuyatwika mwenyewe. Yanaweza kumuumiza mno. Kwa mdogo wake amemfariji tu, ambaye asubirie kuna wakati utakuja, atapata yule ambaye atamkubali na ataridhia kuwa naye. Ambaye anajua safari ni ndefu lakini safari ni hatua. Kama umeshaanza kupiga hatua ya kwanza na hatua ya pili pia utabarikiwa kuweza kuisogeza. Na ni kweli safari ni hatua. Kisha piga hatua ya kwanza na hatua ya pili utaweza kuisogeza. Cha muhimu tu ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo na kuweza kusogea mbele huku ukiamini kwamba Mungu kuna bahati yako amekupangia. Na wakati wowote itaingia katika mikono yako. Lakini mtaalamu sasa kumbukumbu kwa binti. Sasa kile kicheko cha binti ushaki na mmalizaga. Ile sura ya binti ambayo ni nyeupe nyeupe ya kung'aa inammalizaga eti. Ai. Takumbuka mambo mengi sana akiwa na binti. Alikumbuka hadi ile siku ya ndoa. Kakumbuka mara ya mwisho wakati alitumika kama beti kwa ajili ya kumwaga binti. Sasa aya nina muuma balaa. Andamana basi unaambia kuna kile kitabu kinasema ngoswe penzi kitovu cha uzembe. Ndio maana hiyo. Yaani mapenzi ni kitovu cha uzembe. Yakikulemea unakuwa mzembe balaa utakaoamini. Haya huko kwa binti ambaye anaitwa Oya au mwite Jinya. Shangyao ah. Ambia bado umelala eh? Jinchang yao. Nimekuletea jinchang ya. Hii ni dawa ya kukausha vidonda. Ina shao shao ari. Ambe itakuwa ina haja. Sumesha nipaka dawa. Na. Ambe hapana. Ile ni dawa kusafisha. Kwa hiyo dawa inaitwa jinchang ya. Lakini kwa mtaalamu ambaye anaitwa Nai Shifo, kumbuka binti mara ya mwisho. Binti alipiga magoti. Aweze kuwa na mtaalamu. Piga magoti akamwomba sana mtaalamu kwa akimwambia anampenda. Alimwambia kwanza ushiniwa nakupenda yani. Binti alidiriki kuweka kisu katika shingo yake akitaka kujua kama atamkosa mtaalamu. Mtaalamu alilia. Yes. Yeye mwenyewe anampenda binti balaa. Hii ndoa ambayo amefunga ya kuunganisha pande mbili za parangula. Inamkosti bala. Haya. Binti akaanza kumwekea hiyo dawa kukausha vidonda. Talam bado mgongo wake yani umeiva bala. Sawa, ni hao sheba. Baadaye wazala ah. Ambe usijali utakauka, sawa eh? Yaani binti ni yuko kibabe babe. Ni mtoto wa kike lakini yuko kibabe babe. Sijui labda ni suruali ndio inamharibu. Salamu akakumbuka binti ambaye anampenda na kumjali ndio huyo hapo anaitwa Usha. Tokea mara ya kwanza alipopigwa risasi
na alimtibia ni binti. Binti sikio alitoa machozi kwa ajili ya mtaalamu ambaye anaitwa Shifo. Hoja. Kakumbuka Osha alimwambia kwamba Ushiwanye. Kwamba nakupenda na nahitaji tuishi pamoja. Kipindi hicho cha nyuma mno. Anaambia ni mimi tu ninayekupenda. Utuni Oshiwanye. Haya, naye ni mtu ambaye namkumbuka sana. Unaambia kipenda roho hula nyama mbichi. Hatimaye binti naye ambaye anaitwa Ushale, yeye alimtembelea mgonjwa kumletea hata maua ya kumfariji. Usila. Ambe unaendeleaje? Oh, jishu wa shangshan. Alafu nimekuletea maua. Hii ni kama faraja. Mi naenda. Ambea kwa umekuja tu na kuondoka. Tuyo zamyanga. Utaki hata kukaa kidogo. Shangde jitia. Tienjata. Hata kuangalia jirea langu kama limekauka au. Hamo dashu. Wadie hayo chinshushu tamen. Tienhauda. Ambea kuna kitu baba ameniambia nifanye. Ila nimechomoka tu haraka kuja kuangalia. Ambaye na maana kwamba siku hizi mimi umenisahau. Wewe unajua? Ambaye hapana. Yeshu. Bado nakukumbuka ndio maana nimekuja. Kweli? Ambaye kweli kabisa? Hongjun yote kabadilika sinsijun na ba. Lazima nikukumbuke. Tamna chouhen kaning gengda ba. Ni kama namba ambazo zinashabiana. Siku zote zitakaa pamoja. Wewe ni shwa shwa. Ambaye lakini kwa nini mingjao? Wewe unaonaje hali halisi? Tena sio hapo. Na leo tayari yote yaliyotokea. Da. Wote wao ni sawa. Ambaye sizani kama